Baba leo sasa tumekuja kuonyesha ya kwamba ngome ya Nairobi ni ngome ya baba. Na sisi tunataka kusema wana university, musikubali haki yenu ichukuliwe na wale hawaelewi elimu ni nini. Kanyaga imara, help irudi. Kanyaga imara kwa sababu ule mjamaa anafikiria akigandamiza wananchi wakose kuwa na elimu hawataelewa wanaendelea wapi. Tunataka kumwambia ya kwamba wewe ulida